Drogo, fi dopo. Baba, naomba unifanye kitu. Kwa kujua pale kwa kamanda pale. Angalia, naona kama je bangu ndakusha sina siri yako. Nataka wende pale kwa ule mmelo. Nikutume japa na sijaji. Sawa? Yes, yes. Wewe? Yes. Kwa nini ndugu? Mimi nimeokoka. Babangu ameokoka, mamangu ameokoka, dada yangu ameokoka, kaka zangu ameokoka, plus mimi mwenyewe nimeokoka. Sasa kwenda kutumia japa. Mimi sitakujua kuku zenu zimeokoka wala babako ameokoka. Mimi nakutuma. Wewe wajua mimi na babako tulikuwa marafiki mkubwa sana. Labda tumekata na maziwa. Mtaani tumekula jana kwa sisi sambuzi mbili. Tutakula ni shida. Sasa sasa nimetoka shule na sisi. Yari zgoto. Ndugu anachukia heshima ya Mungu. Wewe unijua mimi na kitu. Tutaenda kumjia japo. Siendi nimesema. Eh? Siendi. Wendi. Wendi. Wendi utajua mimi na. Yari zgoto. Ngoja, kuna nini? Kijana wako. Kijana wako niko si heshima huu. Afanya nini? Namtuma anakataa. Namtuma anakataa huko. Pole bro. Jose. Nini mbaya? Mbona unaniaibisha bwana? Kwa nini unatuma na mtu mzima hataki kwenda? Dada yuko amemtuma vitu. Kimya. Yaani kwa nini unatuma na mtu mzima hataki kwenda kwa nini Jose? Namtuma anakataa huko. Pole bro. Jose. Nini mbaya? Mbona unaniaibisha bwana? Kwa nini unatuma na mtu mzima hataki kwenda? Dalikuwa mtu kambua. Kikimia, alikuwa kutuma vitu gani? Kitu chochote mtu ambaye mtu mzima kama wewe anakutuma tani dukani. Dukani tu. Wewe unatuma dukani na mtu mzima unataka kwenda kwa nini? Aibu gani unaletea? Wewe unajua huyu mkaa babako huyu. Oh my god. Huyu tulikuwa naye mtaani tukicheza naye huyu mtu. Eh, mweleze. Sasa mimi nimekufundisha watu wazima wakikutuma nje nenda. Maana kia kutuma ni kama mimi nimekutuma. Huyu mtu tumekuwa naye mtaani, ni mtu tumecheza naye tangu nikiwa mdogo. Eh. Mtu tumecheza naye mtaani. Kwa nini watu wote kwenda? Sasa sikiza, unasikia? Huyu kama amekutuma unakataa. Sasa sikiza brother. Mimi na tuamregesha anaenda dukani kutuma. Akanunue hivyo. Akanunue alafu aje sasa tena akishakuja hapa aletee sahihi. Umchape mbele yangu. Nakwambia mimi. Utachapwa hapa na huyu alikuwa mbele yangu. Naenda lazima. Na mimi pia nitakuchapa. Sawa. Mtu wao umekua. Aya mtume. Shika kanunulie jaba zangu mbili na sigara tano. Harakisha. Hebu. Yeah, hebu relax. Mtu wangu mtuma mguka kwa kiti mbili na sigara tano. Kiti mbili tu. Na mtuma jaba, jaba mbili na sigara tano. Yaris goto. Mbili. Yaani Daniel mtoto wangu mtuma mguka na sigara tano. Na sigara. Sigara tano. Alafu tena. Mtoto wangu mtuma miadarati. Jaba si miadarati. Yaani wewe una mtoto wangu miadarati sio? Hapana. Yaani mimi napoja na mtoto wangu kimchapa piga mangumu ampiga na kiboko hapo. Kumbe mtoto wangu wa mnino miadarati. Si miadarati. Alikuwa amekutuma nini huyo mtu? Alikuwa amenituma mbuka na sigara. Kaambia sitaki kwenda, akaniambia lazima nitaenda. Alikisha akaniambia mbona hutaki kwenda? Kaambia sababu mimi nimeokoka, babangu ameokoka, mamangu ameokoka, kaka zangu ameokoka na dada zangu ameokoka. Akaniambia hata kama kukuona ameokoka, nitaenda kwa lazima. Kaambia sitaki. Kisha akachukua kiboko akaanza kunichapa kinene. Yaani bro, mtoto wangu anatoka shule anchoka, yaja nyumbani angalau apate riziki. Wewe unamsimamisha njiani na mtuma mguka, alafu akikataa wamchapa jamaa waja na mtoto wangu. Namtia adabu. Namtia adabu. Kwa hivyo unamtuma mtoto wangu miadarati sio? Mguka si miadarati. Kwa hivyo mguka si miadarati, si stare yako wewe. Mguka unauza dukani. Ah. Si miadarati. Kwa hivyo wewe uketi maskani ramstare vizuri au wasikia tu raha. Vijana watumikie. Vijana watumikie. Pete upe saba. Hii itakusaidia kesho break sana. Eh? Fanya hivi, toa bagi, kanibanie ile geti. Oh my god. Geti fungua nini? Ah, wewe relax. Sio utakajaba. Sasa na utapata jaba. Jaba utapata. Bana geti mara moja. Bana wapi? Ah? Huko kona wapi? Bana geti. Ah, utapata mguka. Geti banwe tena. Atatukana wapi? Ama kuna mlango wa nyuma? Ataenda kuchukulia mguka sasa kama mguka relax, unapata mguka. Wewe bana geti baba. Njoo. Eh? Fanya hivi.
chini ya kiti yangu. Unajua pale ndeko yule mkwaju wangu. Enda kaniletee. Mkwaju? Mkwaju relax baba. Mkwaju ndo nini? Wewe unajua kutuma watoto wenyewe miadarati. Watoto wenzako watuma starehe zako miadarati nini? Ndio hilo wafundisha tabia ya kutuma watoto miadarati kama hivyo na wao waende sigara wakuja na sigara wakuja na miadarati na wao kesho wajaribu pia wasikie vile zina test. Ndio society yaribiki. Ni kwa sababu ya watu kama nyinyi, si ndio? Asa wewe relax. Yaba. Letea mkwaju. Yaba. Mbona ya kwaju? Wewe sego. Niko kasi miadarati. Nika hiyo. Wewe sego. Why are you running? What's up, Filea Picture Family? I hope mumelan na hiyo skit tabia za miguka, tabia za watu wa maskani. Hakuna mtu amekukataza wewe kukaa kukula mguka wako, kukula stare yako, hiyo ni stare yako. Lakini watoto usiwahusishe. Unaona? Kama unaona watoto usiwahusishe. Stare yako nini, unaenda kanunue mwenyewe dukani, usitume mtoto kwa sababu leo namtuma mtoto, kesho namtuma mtoto, kesho kutwa anachukua jani moja na yeye anaonja, anaanza kupenda na baadaye destiny yake inakuwa inaharibika. Na destiny ya watoto iko katika mkono wa Mungu. So I think skiti hiyo mmejifundisha. Na one important thing ni kwamba wacha tulinde watoto wetu, wacha tulinde community ili kesho tuwe na jamii ambayo inamjua Mungu, tuwe na community ambayo inainua bendera ya Yesu. So I hope mmejifundisha. Na guys please kindly subscribe, share, more content are coming. Na kizungumkuti part 2, kama hujaona part 1 nenda tu Filea Pictures channel, angalia kizungumkuti part 1. Part 2 inakuja next Saturday, kali sana. We've taken a lot of our time, we've taken a lot of our resources to put this thing to work, na ni kitu moja kali sana. I hope mtaenjoy, I hope mtabarikiwa wakati mtakapoiangalia. Kwa hivyo share, like, subscribe kwa hii channel. Jose, what do you have to say? Big thumbs up, subscribe, share, na kama ujaangalia kizungumkuti, uangalie na ungoje kizungumkuti part 2 next week on Saturday, kizungumkuti part 2. Kali sana. So guys, we love you. Kindly subscribe to this channel for more vlog, more skit, short film. Hata in near future tutawapatia full movies for the glory and honor of our Lord Jesus Christ. And this is the day that the Lord has made. We love you and we are out. Cheers.